wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, County ya Bungoma, wamepigwa na butoa baada ya msichana mmoja kudaiwa kusaidiwa kuavya mimba na mhudumu mmoja wa duka la dawa mapema leo kisha kumtupa mtoto kwenye choo akiwa hai. Wakazi hao wakiongozwa na Ben Obama wamesikitishwa na tukio la msichana huyo kwa ushirikiano na mhudumu wa afya kuavya mimba kisha kumtumbukiza kwenye choo kwa zaidi ya saa 4. Japo wananchi kwa ushirikiano na asasi za usalama waliweza kumtoa mtoto huyo akiwa hai na kumkimbiza katika hospitali moja mjini Cheptais kwa matibabu. Chifu wa Chesikaki Morris Wetala amedhibitisha tukio hilo na kusema kuwa mshukiwa mmoja wa duka hilo la dawa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Chesikaki, mshukiwa mkuu akiendelea kusakwa, naye msichana anayedaiwa kuavya mimba akiendelea kupokea matibabu katika hospitali moja mjini Cheptais. Sisi hatutakubali hiyo tabia ambayo inafanyika hapa eneo la Chesikaki. Hilo tendo ni mbaya sana. Wananchi wameshirikiana na serikali yetu hapa ya Chesikaki, wametoa mtoto kwenye choo. Huyo mtoto ni mzima. Na mwenye chemist ametoroka. Huyo mtoto kweli hakustahili kukufa. Leo ni Jumapili. Huyo mtoto wetu wakimlea vizuri atakuwa president. Amekuwa mtoto mwenye amelia tangu saa 1 ya asubuhi na mpaka saa hii baada yako hai ndani ya choo, kuonyesha kuwa yeye uzima wake Mungu anauhifadhi. Mimi nataka tu wasichana wetu, kama una mimba tafadhali avumilie, uvumilie tu alafu uzae huyo mtoto. Kwa hivyo nikiwa chifu eneo hili, ningependa kutahadharisha hasa mama na wasichana ambao wanahuruka sasa kupeba mimba na kutoa kwamba hawana nafasi katika sehemu hii. Ni kiza ambacho cha kustaajabisha, na mimi nikiwa chief nataka nishitumu kwa njia kuu sana kwamba hatutakubali hali kama hiyo. Wasichana kama wanapata mimba wabebe mpaka mwisho na wazae. Iwapo hawataki kuzaa, serikali itawachukulia sheria ili kwamba wakachukue